Simba Day ni kilele. Kwa hiyo kabla ya Simba Day huwa tuna mambo kadha wa kadha kwenye jamii, lakini pia kwa kuwa Simba Day ni sherehe ya Simba ya kusherekea mafanikio na kuanza msimu mpya, Simba huwa imeweka wiki nzima ya kurudisha kwa jamii na kufanya shughuli mbalimbali. Ningependa kueleza kwamba leo hii tunatumia siku hii kama ni siku ya kwanza ya kuzindua Simba Wiki pia, ambayo inakuwa ni wiki moja kabla ya Simba Day. Na wiki hii tunategemea kufanya vitu gani? Ndani ya wiki hii tutajua jezi ya Simba ya home and away zitakuwaje. Tunajua kuna shauku ya watu kujua, na Simba imeendelea kuwa ni club ambayo ina mfumo wake wa kuzindua jezi zake za kucheza nyumbani na kucheza away. Lakini jingine ambalo ni tofauti na tulivyofanya hata mwaka jana, mwaka huu Simba imeandaa mkakati wa kuenzi ushirikiano na utani wetu na watani wetu wa jadi, kwa maveteran wa Simba kuwatembelea maveteran wa Yanga. Utaambiwa ni wapi ambao watatembelewa. Sababu Simba kwa dhati kabisa tunaamini kwamba mzani wetu na Yanga uko uwanjani, lakini sisi ni watu ambao ni wamoja kama ambavyo nchi yetu inataka tuwe. Lakini pia tunategemea kutumia wiki hii ya Simba Week kwa ajili ya kuchangia damu. Simba sisi rangi yetu ni nyekundu na damu ni nyekundu, kwa maana tunaamini kila Mtanzania ni Simba, na tunaamini kabisa kwamba ni muhimu sana kuendelea kurudisha kwa jamii, na hivyo mashabiki na matawi ya Simba yataenda kuchangia damu, na tunajua wote kwamba mahitaji ya damu ni makubwa sana. Baada ya hili ni kwamba tunategemea timu iweze kurudi siku ya tarehe 5. Kwa hiyo kutakuwa kuna shamra shamra za kuipokea timu. Lakini pia kutafanyika uzinduzi rasmi sasa wa zile jezi, na hii itakuwa ni press conference ambayo Hadi atawaeleza. Na pia siku ya Ijumaa kutakuwa kuna press conference nyingine ambayo Hadi atazungumza kwa kirefu tu kuhusiana na burudani gani zitakuwepo, vitu gani vitafanyika siku ya Simba Day, lakini pia mgeni rasmi ni nani. Siku ya Jumatatu tunategemea wachezaji waweze kutembelea vituo vya kusaidia watoto ofani, tukuje kutoa misaada, lakini pia kuweza kushirikiana na vituo vile kwa ajili ya kuwafariji wale watoto na kuendelea kuwafanya wawe karibu zaidi na jamii. Na Jumanne tunategemea tuweze kutembelea wadhamini wa Simba. Na siku ya Jumapili pia mtapata wasaa, nadhani Hadi ataizungumzia kidogo hiyo, ya nyinyi pia kuweza kuongea na wachezaji kujua yaliyotokea Uturuki na nini kitakachofuata. Tutamaliza Simba Day siku ya Jumatano, ambapo Hadi hakutaja kitu kimoja tu, kwamba hata kuja kueleza kitu gani kingine, lakini Hadi muda mchache ndio atawaambia ni timu gani itacheza na Simba. Na hili tunafurahi kwamba hata wale ambao walizani kwamba wamelika bali walikosea. Hadi atawaambia ni tupiani tukuje kucheza na Simba. Tunapenda kuwa ni club yenye mpangilio, ni club yenye kufuata utaratibu. Kuna dhani kwa mara nyingine tena mkitaka kujua habari za Simba muwe mnafuata vyanzo sahihi na vya uhakika. Msiamini vyanzo ambavyo sio sahihi. Hadi leo atathibitisha hilo. Siku ya Jumatano baada ya mechi tunategemea kuwa na hafla ya jioni au chakula cha jioni na wachezaji na mashabiki wa Simba. Simba ni klabu yenye kuamini sana kwenye umoja na ushirikiano. Katika mifumo yake Simba ina makundi ambayo yalishirikiana na klabu na yataendelea kushirikiana na klabu. Kwa hafla hii itakuwa ni hafla maalum kwa ajili ya kushukuru, lakini pia kupata wasaa pia wa kukaa na wachezaji na watu ambao wamekuwa karibu sana na klabu hii. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naomba nimpe mic Hadi ili atoe breaking news. Hii ni breaking news kweli Hadi, sio? Yes.
Mm-hmm.